Okay. Sasa kwenye hii idara ya microbiology ambayo tunachunguza vimelea mbalimbali, huwa tunatumia vifaa mbalimbali ambavyo vinatusaidia au tunasema equipment mbalimbali ambavyo vinatusaidia ku carry out hizo procedure. Ambao baadhi ya hizo equipment ambazo tunaweza tukawa nazo ni kama equipment hapa inaitwa microscope au tunaita darubini, ambayo ni device au kifaa kinachotusaidia kuona wale vimelea wadogo wadogo au tunaita microbes. Equipment nyingine ambayo tunaweza tukawa nayo kwenye idara ya microbiology ni kama hii hapa machine inaitwa bacteria 3D. Kwa haya majina kutokana na kampuni, of course its name imekuwa named Bacti Alert, so like in the machine that alerts you in the presence of bacterial growth, lakini pia inaweza kufanya further ikaenda mpaka kwenye fungo. Kwa hiyo hii ni machine ambayo ni kama tunaita blood culture system, lakini pia na other body fluids ambazo zina associate na hii blood. Kwa hii machine jinsi inavyofanya kazi, inafanya kazi in the presence of carbon dioxide. Whenever we have life we expect carbon dioxide production, sababu tunafanya respiration. Kwa hiyo microbes wakiwa ndani ya zile culture media ambayo tuna collect sample kwenye vials kama hizi hapa, tunakuwa na organism, let's say tuna organism ndani, wata consume nutrient ambazo ziko ndani, afu watakuwa kwenye ambient temperature kwa sababu ni machine na kama incubator. Kwa consume zile nutrient wanafanya multiplication, wanapo divide wanafanya respiration, watajibu out carbon dioxide. Carbon dioxide accumulate kafika kwenye concentration, ina create significant turbidity, ambayo hiyo turbidity inatengeneza kama fluorescence, kama shining, ambayo kuna LED light emitting diode ambazo zina shine kwenye base, zikiwa zina shine kwenye base. Kwa hiyo ikishapata significant turbidity, mwisho wa siku inakuja na kupatia results kwamba okay, concentration ya carbon dioxide imeongezeka ndani. Kwa hiyo maana yake una organism ambao wana produce carbon dioxide, ile machine yetu inakupa na majibu kwamba this is positive. Kwa hiyo positive, lakini kama tukaincubate ikakaa siku zote hizo hatujapata significant carbon dioxide concentration, hiyo machine yetu itakuja kuambia negative. Sasa kwa mfano ziko machine za aina nyingi, of course hii ni Bacteria Alert, of course ya kampuni ya Biomerix, lakini kuna za BD ambao BD, kuna Bactec ambao tunaita Bactec, kuna Bactec FX40, kuna Bactec FX200 na jamii nyingine ambazo ziko kwenye makampuni tofauti, kuna nyingine ambazo ziko kwenye makampuni mengine. So kwa setting hii hapa, kwa mfano hapa tuna positive ambayo iko hapa. Kwa hiyo mimi nikipress hii button ya positive, nikagusa hapa hii icon ya positive, naangalia kwenye milango yangu ambayo ina zile vials, taangalia mlango ambao unawaka taa. Kwa kama hapa mlango wangu unawaka taa ni huu hapa, kwa hiyo vial itakuwa ndani, ikivuta ule mlango utanionyesha kwenye station maalum ambayo itakuwa inawaka. Nitaangalia ile vial maalum ambayo taa yake inawaka, alafu nitatoa hii vial kwa ajili ya kufanya further analysis. Kwa sababu nikugusa positive, maana yake ile positive tu ndio ambayo nitaangalia pale, alafu baadaye nitaitoa kwa ajili ya kufanya further step ambazo tutaendelea kuzifanya. Lakini in case ikawa kuna negative, kama hapa kuna negative pia, kwa hiyo nitaigusa ile icon ya negative. Nikigusa icon ya negative bado mlango umewaka ule, lakini ndani ya huu mlango kuna negative vial. Kwa hiyo nitazangalia ziko vial mbili, nitazitoa zile vial, alafu nitapress ile button ya tick kwa kumaliza vile. So actually kwenye mashine hii hatuna chochote cha kufanya na negative. Negative tuna report tu kwamba huyu mgonjwa blood culture imekuwa negative. Lakini ikiwa positive tunahitaji kufanya further microbiology procedure including identification and antimicrobial susceptibility test. Okay, kwa hiyo equipment nyingine ambayo tunaweza tukawa nayo kwenye idara hii ya microbiology ni hii device ambayo tunaita biosafety cabinet. Biosafety cabinet hizi zinakuwa na classes ambazo zinatusaidia kwa ajili ya kujua level yake na protection level. Kwa hiyo the aim of this device, hii kifaa kazi yake ni to protect mimi personnel, ni protect mimi and my environment na mazingira yanayonizunguka, bystanders na majirani zangu from exposure to microbes. Kwa hiyo kama mimi nimekaa hapa nikiwa nafanya kazi zangu hapa ndani, kwa hiyo nikiwa nafanya kazi zangu hapa ndani hakuna kitu chochote kitakachoruhusiwa kuja huku kwangu. Kwa hiyo protect mimi. Kwa hiyo hapa zile samples zote ambazo nafikiria kwamba inaweza zikawa na highly infectious organisms, kama vile inaweza ikawa labda na anthrax, labda kimetal listeria, tukawa na organism wa namna hiyo, au maspores au kama mafangasi, basi nitakuwa nafanyia kazi hapa kwa ajili ya kuprotect. Okay, miongoni mwa equipment pia muhimu ambazo tunakutana nazo kwenye idara ya microbiology ni hii tunaita incubator. Kwa incubator kuna bwana mmoja anaitwa Dr. Miles Monroe, ni inspirational speaker mmoja hivi, ambaye alishaye kusema mimi na incubators, kwa sababu define incubator kama special incubator ambayo inakupa something in a multiplied form. Akatoa mfano. Kwa hiyo maana yake tukiweka vitu vizuri, ukimpa tabia nzuri, akasema mwanamke ukimpa kila kitu, ukimpa kizuri, basi atakupa something in a multiplied form. Alisema tunampa single cell ambayo inaitwa sperm, baadaye anakupa multicellular organism, kiumbe ambaye ni binadamu kwa multicellular organism. So akasema define incubator kama device or equipment that give you something in a multiplied form. Kwa hiyo wanawake women incubator. Sasa kitangaza kitu mwanamke matatizo.
nitakupa ile multiplying form. Sasa okay, that's not my aim. Kwa hiyo kwenye microbiology tukiwa na incubator, hiki ni kifaa ambacho kinatusaidia ku provide suitable ambient temperature kwa ajili ya multiplication organism. Kwa tukiwa na bakteria, kwa bakteria wanahitaji temperature 35 plus or minus 2 degrees centigrade, ambayo kuna baadhi ya bakteria wana special case wale thermophiles kama Diobacillus stylothermophilus wanahitaji temperature mpaka ya 56 degrees centigrade kwa ajili ya incubate. Kwa hiyo ni special case, lakini wide range ya bakteria wanahitaji temperature ya 35 plus or minus 2, ambayo hiyo ni CLSI guideline, lakini kwenye UCAST wamesema 35 plus or minus 1 degree centigrade. Kwa hiyo ni ambient temperature kwa ajili ya incubate bacteria. Lakini pia kwenye fungo inahitaji temperature 25 mpaka 30. Most fungo hasa hawa mold hawa, lakini yeast cell of course wanaweza kashare some character na bacteria ambao tunapata kama kina cancer kutumia incubate kama hizi. So tukishafanya culture, tumeotesha wale organism, tunaprovidea ambient temperature kwa kuwaweka kwenye device hii hapa ambayo tunaita incubator. So kuna organism ambao wana special requirement, wanahitaji fulani maalum ambayo wanahitaji ili kwa supply. Kuna ambao wanahitaji carbon dioxide let's say 5 to 10%. Kwa hiyo tunakuwa na cylinder hizi za carbon dioxide kwa ajili ya kusupply kwenye incubator zetu. Lakini kuna hii ambao hatutaji carbon dioxide. Kwa hiyo kama hapa kuna virus, hizo zote ni growth liquid media ambazo ziko kwenye incubator kwa ajili ya kuwa provided with the ambient temperature. Kwa hiyo particularly this device ipo kwa ajili ya ku provide ambient temperature or suitable temperature kwa ajili ya multiplication of organism. Okay, sasa kuna device nyingine ambazo ni ndogo tu ambazo tunaweza kukutana nazo microbiology, kama hii device hapa ni magnetic stirrer thermaline. Kwa hiyo hii magnetic stirrer ni device ambayo tunatumia wakati tunafanya media preparation. Kwa mfano tunataka tuchanganye, kwa hiyo tunakuwa na hiki kimagnet chetu ambacho tunakidrop huko ndani, alafu baada ya kukidrop mule ndani tunafunga na nini yetu chupa yetu kama vile, alafu tunaiweka. Lakini tukishaiweka tutakuwa tunawasha ile stirrer yetu pale ambayo inaanza kuchanganya vile. Kwa hiyo itakuwa media inapata moto kwa sababu ina heat, this one is source of heat, lakini pia hapa bado inaweza kujichanganya. Kwa hiyo inapata kile kimagnet kule ndani ambacho kinaweza kikazunguka kule ndani na kunisaidia kuchanganyia hizi components zangu. Kwa hiyo this is called magnetic stirrer. Lakini pia na device nyingine ambayo naitumia kwenye media preparation kama hii weighing balance. Kwa kama vile ninavyotaka kupima powder kwa ajili ya kuchanganya ili niweze kupata component. Kwa hiyo hii tunaitumia kwenye media preparation. Kwa sasa kwa ujumla, microbiology tunakuwa na equipment nyingi sana ambayo inategemea kwamba na facility inajikipu kwenye kazi gani. Kwa hiyo kuna microbiology ambazo zinafanya research, kwa hiyo itakuwa na device mbalimbali na equipment mbalimbali ambao kwenye setting yake kuna baadhi ya device unaweza kufuta mashine kwa ajili ya kufanya antimicrobial susceptibility test kama zile za Beckman Coulter au the Phoenix, au unaweza kukuta kuna refrigerators, hizi equipment ama refrigerator kwa ajili ya kuwekea reagents na baadhi ya material ambayo yanahitaji refrigeration. Kama kuna isolates au organism ambao tunataka kustore, tutakuwa na mafreezer yale negative 80, lakini pia tunaweza tukawa na biorepository au biobank unit ambayo itatusaidia kwa ajili ya kufanya kuweka hivyo vitu, au tunaweza kuwa na liquid nitrogen. Kwa hiyo itategemea na sisi setting yetu itakuwaje. Kwa hiyo tunaweza tukawa na specific biobanking ambayo policy nasema nitakuwa jitenge ikae yenyewe kwa ajili ya kuhifadhi ya microbes, lakini pia tunaweza kusema ni part of microbes kwa sababu tunahifadhi microorganism kule, na precaution ambayo tunazichukua kule ni kama precaution ambayo tunazichukua tunapokuwa hapa tunafanya analysis ya sampuli mbalimbali. Kwa hiyo tukiwa tunafanya culture, tutakutana na vifaa mbalimbali, vitu mbalimbali kama vile kuna inoculation loop. Kwa hiyo kuna loop za wire, kuna disposable loop ambapo tunaweza kuwa na bactericidinator ambayo inatumia ku sterilize, au tukawa na Bunsen burner ambapo tukaweka moto, ule moto kutusaidia ku sterilize zile loop zetu, na mwisho wa siku tunatusaidia ku carry out na kupata hizi results ambazo tunazitumia kama microbiology analysis. So kiujumla microbiology tunafanya analysis na mwisho wa siku tunatoa majibu ambao yanawasaidia wagonjwa kujua kwamba na maambukizi aina gani ambayo yanatakiwa yapatiwe tiba gani, na mwisho wa siku tunakuwa heroes of course kwa ajili ya kusaidia dunia. We save the world. Yeah, thank you kwa presentation ya leo ya funguo namba 4 ya maabara tiba kutoka kwenye laboratory medicine.